السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. This Ramadan has been completely anomalous. Wacha tukubaliane ya kwamba kwa mwaka huu hatutaweza kuwa tufanya mambo kwa kawaida. We have never experienced such a Ramadan in history as far as the lockdown is concerned. What a surprise. Kama kuna Ramadan ambayo inaweza pewa award ya kuisha haraka ni hii ya 2020. And this is all because of the pandemic. I think we have an opportunity to go and ask for forgiveness. It went so fast. Alafu ilikuwa a very unique Ramadan, and at the same time pia ni Ramadan ambayo itakumbukwa na wengi. I think this is by far my best Ramadan. The same acts of worship but now in a different manner. If you allow me to use four words, then I can say it's one of the best. Alhamdulillah. Unajua Easter ni sherehe kubwa sana kwa Wakristo. Tunajua Ramadan pia ni sherehe kubwa kwa Waislamu, lakini mwaka ukiwa vile ulivyo, tuseme this Ramadan is like no any other.